kujaribu kurekebisha uchumi katika taifa letu. Kenya inazungumza na marafiki kwa sababu nimeuliza kidogo kuna mambo gani. Nimeambiwa kuna Bondo Lyunda Road ambayo bado contractor alikuja akakaa kidogo na kazi bado inaendelea. Tunataka tusukume wamalize. Namna hiyo. Nimeambiwa kuna Goye Bridge. Dara msisumbue wale vijana. Kwa sababu nataka niwaambie kwamba wakati na vijana wanasema ukweli, wakati tulichukua serikali, mimi nilikuwa mmoja wa kwanza kuwaambia kwamba tutakuwa na shida. Nilisema hivyo. Nilisema kwamba mimi kama mmoja ambaye alikuwa Minister for Finance katika taifa letu la Kenya, nilikuwa nimeona hesabu ya taifa letu, tutaumia, lakini we shall succeed. There is hope at the end of the road. Hiyo sawa sawa. And I like this debate. I like the debate because it means that we are all alive to what is happening. And I can tell you that we are going to work through the difficult times, and you will see the difference. This, again, nasema muniangalie vizuri, you shall see it.